Karibu tena katika Ushindi Online Solution. Karibu tena muendelee kupata mfululizo wa masomo yetu. Nimeleta hili somo tena la task and subtask katika mfumo wa ESS PEPMIS ili kuleta maelezo kidogo, ninyoshe maelezo sehemu fulani hivi, maana kumekuwa na maswali mengi sana wakati wa kujaza performance weight pamoja na time frame kwa wakuu au supervisor. Sasa hii inaleta changamoto kwa sababu moja tu. Naomba nitoe maelekezo tena kwenye taski na subtaski na namna kuziweka ili simpe shida ambaye anakupima kwenye performance indicator zile. Sasa naomba nitoe maelezo kidogo kwanza hapa. Tunaposema taski, maana yake ni kazi kuu. Sasa hizi kazi kuu zinatakiwa ifuate kitu kinachoitwa SMART. Tunaposema SMART, manake ni specific, measurable, attainable, reliable, time frame na availability. Hapo tunamaanisha nini? Mfano, task namba moja imeitwa kufanya maandalizi ya ufundishaji wa masomo kwa ukamilifu. Sawa? Ifikapo Disemba 2024. Hii kwanza unaweza kuifuta. Unaweza kusema kuanzia Januari hadi Disemba 2024, au unaweza kusema ifikapo Disemba 2024. Hii ni kazi kuu. Sasa SMART tunayoobserve vipi? Tuje kwenye hii kazi kuu, sasa kazi ndogo zake ambazo hizo utasema hii kazi kuu ni task, hii kazi ndogo ni tutaita subtask. Na tunakuja hapa. Kwa mfano subtask ya kwanza kwenye hiyo kazi kuu ya kwanza, kwenye task hiyo ya kwanza, anasema kuandaa maazimio mawili ya somo la hisabati kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu ifikapo Disemba 2024. Naomba nielezee SMART imekaji hapa ili sije kusumbua kwenye kujaza performance indicator. Anaposema kuandaa maazimio mawili. Mawili manake hapo inasema ni measurable, kwamba wewe umeandaa hiyo task, hiyo subtask yako inapimika. Tunaposema measure hapo maana ipimike, kwamba tutakupima hiyo kwa maandalio mangapi, maazimio mangapi, mawili. Kwa hiyo ni lazima uonyeshe idadi. Tunaposema measurable. Sawa? Kingine, tunaposema specific, wakati tunazungumza neno SMART yule S ni specific. Tunaposema specific ndio tunakuja hapa mbele, kwamba hayo maazimio ni ya nini? Tutasema ni ya hisabati kwa kidato cha kwanza na cha pili. Yapo specific kwamba hayo maazimio ni ya hisabati kidato cha kwanza na cha ngapi? Cha tatu. Na tunaposema time frame, kwamba hiyo kazi utaifanya kuanzia lini mpaka lini, ndio akasema hapa ifikapo Disemba 2024, kwamba hiyo tayari iko na nini, na SMART. Sasa kuna baadhi ya watu imewalia ugumu, kwamba unakuta mtu ameandika tu kuandaa maazimio ifikapo Disemba 2024. Sasa haya maazimio ya nini? Ya nini? Yaani hata tukuelewi yani hapo. Sawa? Kwa kifupi, unaposema SMART tafsiri yake kitu kikamilike. Yaani mtu akisoma tu aelewe, ah, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kwenye performance indicator kwa mfano hapo ni maana yake nini? Tunaposema performance indicator tafsiri yake ni kiashiria cha utendaji kazi, kwamba huyu mtu ili tumpime amefanyaje kazi, tutaangalia nini? Kwa kumbe kwa haraka haraka tutaangalia kwamba tukute ya maazimio mawili ya somo gani? Somo la hisabati kwa kidato cha kwanza na cha pili. Kwa kwenye performance ya indicator kumtu ataandika maazimio, idadi mawili, basi utayapa weight. Haya, twende mfano wa pili. Labda kuandaa maandalio 306 ya somo la hisabati kwa kidato cha kwanza na cha tatu ifikapo Disemba 2024. Hii unavyoona hapa ipo na SMART. Manake nini? Kuandaa maandalio 306, manake measurable, yanapimika, kwamba kazi nzima ni 306. Haya, tunapoenda specific sasa, hisabati kidato cha kwanza na cha pili, kwamba hayo yako specific kwa ajili ya nani? Aha, ni kwa ajili ya somo la hisabati kidato cha kwanza na cha pili. Na anaposema ifikapo Disemba, maana ah, huu mwaka mzima atafanya hiyo kazi. Sio, nimeeleweka vizuri hapa? Kwa ndo ipo hivyo. Kwa tusiweke zile task zikiwa zinaelea. Haya, turudi ambako sehemu kubwa ambako watu wanakosea. Kuwa mwalimu wa darasa, kwa mfano,
Hii kufundisha tutaja vipindi. Kwa mfano wengi wanakosea hapa. Hii hapa. Kuandaa zana za kufundishia na kujifunza somo la hisabati kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu kulingana na mazingira halisi ya kufundishia na kujifunzia. Sasa hapa mtu anaandika hapa kuandaa zana. Mimi nakupimaje? Kwa ni lazima utaje idadi. Ndio maana ukiangalia kwenye performance indicator amesema idadi ya zana za kufundishia na kujifunza zilizoandaliwa kwa kuzingatia mada umahili zilizobo kwenye muktasari wa somo. Kwa maana yake wewe kama mwalimu tunaamini ni mzoefu. Unafahamu kwamba topic fulani uliandaa azimio. Ndio uliandaa azimio. Kwa sababu yana kutokana na topic fulani content yake nitandaza na kadhaa. Topic fulani zana kadhaa. Topic fulani zana kadhaa. Topic fulani zana kadhaa. Kwa hiyo mshauri unatamani uniambie kwamba kwa mwaka mzima nitaandaa zana ngapi? 100. Sawa. Kwa hiyo mimi nikija kwenye performance indicator kunitajaza idadi ya zana nitasema 100, maana ndio tuje kukupima kwa hiyo kitu. Haya, kingine. Labda tuje wengi tena walichanganya hapa unakuta nasema tuache tuje mwalimu wa darasa. Mtu anasema kusimamia hapo tuchukulie hapa kuandaa taarifa kuhusu nidhamu za wanafunzi ifikapo Desemba. Sawa? Au tuseme tu nidhamu tukusimamia nidhamu za wanafunzi wake kama darasa lazima ni nidhamu darasa lake. Haya. Kuchukua anasema hapo kuchukua mahudhurio ya wanafunzi kila inapopaswa. Sawa. Umechukua mahudhurio sawa. Mahudhurio yapi? Ya shule nzima? Au ya wapi? Kwanza mseme hapo kuchukua mahudhurio ya wanafunzi 40 wa kidato cha kwanza A kila inavyopaswa. Kwa maana yake kwa upimaji wangu mimi nitakwambia 100% wanafunzi waliohudhuria. Kwa maana yake utatuambia kwa baada siku ina wanafunzi 40 kwa mwezi mzima alifika utaipa zile na unakuta zile watu wanafunga zile attendance zile zina 100% zake. Kwa hapo tutakupima kwamba kwa mwaka mzima tutupa 100% ngapi. Kwa utasema wewe kwamba utalipa 100% ngapi. Kwamba utaandaa taarifa ngapi. Vyovyote vile. Haya. Anakuja hapa kufanya ukaguzi wa usafi wa mwili na mavazi kila siku na kila siku za somo na hisabati na wanafunzi. Hai haina shida sana. Maki hapo lakini lazima tuambie sasa hapa kwamba utafanya kaguzi ngapi. Yaani usiache tu tuambie utafanya kaguzi ngapi kwa sababu usinapanga ma plan. Maki unapo plan maki unajua utafanya nini na nini. Ni kwao kama kaguzi tutatuambia kwa mwezi kaguzi ni ngapi. Iza moja. Kaguzi mbili, tatu. Kwa mwaka kaguzi ngapi? Tuambie hizo kaguzi. Maki sisi tuje tuangalie hapa. Idadi ya kaguzi hizo zilizofanya. Kweli ndio hizo zilizofanya. Nafikiri hapo mmeshanielewa. Naomba nirudi kwenye mfumo kidogo niwaonyeshe. Hadi kwa performance indicator tunajazaje. Kwa mfano, tuje mfano huyu mwalimu tuone tunaingizaje hizo time frame weight pamoja na performance indicator. Huyu yeye amesema kufundisha vipindi 720 masomo la uraia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Haya. Ukienda kwa idadi 720 maana yake inapimika hiyo, ni measurable. Tukija specific uraia kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Hapo iko specific kabisa inapimika. Tukija time frame sawa yeye kwenye hii Subtask hajaweka time frame kwamba hadi lini hajasema. Lakini sio mbaya, ukirudi huku nyuma amesema hii mada yake inasema kufundisha somo la uraia kwa ukamilifu ifikapo Desemba 2020 market yali inabeba huku. Kwa hiyo yuko sahihi. Sasa hapo tunamuingizaje, tunaingizaje time frame, weight na performance indicator. Tunakuja hapa. Tuseti performance indicator yake. Sasa kwa hiyo tutakao uangalie vipindi vingapi, vipindi 720. Kwa hiyo utakuja hapa. Utakuja utaseti performance indicator, utaadi new performance indicator, utakuja hapa quantitative performance indicator. Nitaandika maandalio ni vipindi. Vipindi 720 vilivyo vipindi vilivyo fundishwa. Atuja hapa quantitative indicator kitakuwa ni ngapi? 720 kulingana alivyosema yeye kule. Weight mimi nitaipa 100 kwa sababu yenyewe tunapima hicho kitu kimoja, kwa hiyo unakipa 100%. Ukiweka chini hapo itakataa. Sasa kwa nini hapa ujio tunaita ni kitu? Kwa nini tunaweka vipindi vile vile kwake?
kwamba hii ni open performance appraisal system, yani ni kama Oplus kimnike kwamba hii ni ya wazi. Yeye anasema kazi zote zifanye, kwa hiyo utampimia kwa kile kile alichokiandika pale atakachokifanya. Kwa hiyo vipindi 720 ndio vile vijaza yeye kule utavisave. Ukishavisave utaona vimeshavaje, vimeshaingia hapa. Kwamba hiyo ndo nini? Ndo indicator yake. Utakuja ya pili. Labda umesema kufundisha mada 17 za somo la uraia linaloacha hivyo hivyo naye ametaja mada. Kwa hiyo utasema performance indicator yake itakuwa ni mada. Tasema ni mada, idadi ya mada ni ngapi? 17. Weight utaipa ngapi? 100. Utasave. Baada hapo kisha kamilika kwa mifano hiyo miwili, kwa save protocol uzione, lakini zishaingia, ukirefresh page yako zitakuja. Kija tujaze start date. Haya, kwa kama mkuu wa kituo maana kuna mpango wao, kwa mfano kufundisha vipindi 720 mwaka automatic vitakuwa ni kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nitaseti time frame. Nikiset time frame nitaipa hii unaipa priority, kuna medium, critical, low au high. Kwa sababu ufundishaji ndio kazi kubwa shuleni, nitasema mimi ni nini? Ni high. Nitakuja hapa nitaweka kuanzia tarehe 8 shule zipofungulia mpaka tarehe 6 shule itakapofanya itakapokuwa zimefungwa, nita save. Are you sure? Nitasema yes. Haya. Utaona ujumbe huo kama ulivyokuja hapo. Baada hapo nitakwenda, umeona zimekuja na zile, na nita set na time frame yake. Mfano ukija kwenye hii hapa tena nyingine, kosa lingine hili hapa. Anasema kufanya tathmini ya maendeleo ya wanafunzi kwa somo la uraia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sawa. Huyu yeye yuko specific. Lakini bado hajasema hizo tathmini anafanya ngapi. Kwa lazima ajue tunapima, ili ukija kumpima huyu kama huyu unavaje unampima. Kwa ni lazima aseme kwamba atafanya tathmini ngapi kwa mwaka. Sababu kusema tathmini inaweza kuwa ni mitihani. Kwa tuambie amepanga atafanya tathmini ngapi. Vile vile kuandaa taarifa za wanafunzi na umudu maili. Kwa vivyo hapa wanafunzi na umudu maili, maana yake taarifa zilizokuwa ni aseme tu kwamba nitaandaa taarifa kadhaa. Ili ninapokuja kujaza huku, ninapokuja kujaza hizi nani huku, niweze kujua napima kitu gani. Haya. Tuashumu huyu alikuwa yuko sahihi pande zote. Sasa kuna namna ya kujaza weight. Weight hapa unavyoona. Weight ya kule ndani maana ni weight ya hiyo subtask kama subtask, na kuna weight ya jumla. Sasa unajazaje? Utakuja kwenye vidoti vya mbele vya sub kwa task nzima, ile vidoti vya mbele ya task ile. Utagonga hii hapa. Unaweza sema ndio set weight. Utagonga hapa. Baada hapo utazona hizo subtask zote pale. Sasa hapo utaangalia subtask kulingana na uzito wake, utaweka utazipa asilimia. Kwa mfano, labda kuandaa taarifa mimi nitaipa labda 10%. Alafu tukija hapa tathmini ya maendeleo ya wanafunzi nitaipa 20%. Alafu nakuja kufundisha mada 17 nipe 20%? Nipe 30%. Alafu hii ya juu nipe 40%. Ukija ukijumlisha zote utapata 100%. Nitasave. Baada hapo itakuwa iko submitted. Utaona zile weti zimefanyaje? Zimejiingiza hapa kama unavyoona. Zile weti za pamoja kwa kila subtask. Kwa utafanya hivyo kwa kila subtask. Kwa nimerudia video hii kwa makusudi kabisa kwamba muelewe. Kuanzia walimu wenyewe, ili kazi isiwe ngumu. Muhakikishe mnapojaza subtask zenu ziwe zinapimika. Mfuate ile smart kwamba lazima ipimike. Iwe specific. Nafikiri nimeeleweka. Usisahau kushare video yetu, share na watu wengine wapate maarifa, tuendelee kusaidiana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.